Seneta wa Baringo Gideon Moi kwa mara nyingine amesisitiza kuwa chama cha KANU hakitavunjiliwa mbali na kujiunga na Jubilee jinsi wanavyotaka Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Akizungumza katika kanisa la AIC Kavuliloni huko Makueni alikuongoza mchango, Moi amesema KANU haiafikiani na mpango uliotolewa na Jubilee. Walihudhuria hafla hiyo wanajumuisha gavana wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana na mbunge wa Makueni Dan Mazo miongoni mwa wengine. KANU is not going to break up. KANU is not going to dissolve. Iko wengine wanasema lazima ungie hii chama chao ambayo wanaita JAB kwa lazima. Na nimesema kamwe kwamba hatutavunja chama chetu, tutaendelea vile vile kama KANU. Na wale ambao wanafikiri wanajua wanaweza kulazimisha wengine, basi utakutana na wanaume wengine.